Kwa mara 20 ya ligi kuu nchini Gor Mahia wamekaribia kuongeza taji jingine baada ya kuilaza Shabana bao moja bila jibu uwanjani Mamboleo jijini Kisumu. Na mshambulizi Benson Omana alifungia Kogalo bao hilo la pekee. Kwenye mechi nyingine, Kakamega Homeboys na Bidco United waligawanya alama kwenye sare ya 2-2 uwanjani Dandora hapa Nairobi. Hapa anakuja Pochoko. Nicholas Kipkirui amesherekea. Tazama goli la kusawazisha hapa na hodha mwenyewe Jacob Onyango dakika 41 ya mchezo. Kitu kizuri, ngome ikapiga kapiga mchuma ikarejea kamalizia mchezaji Jacob Onyango. Tunga kwa mara nyingine tena mawasiliano mazuri pembezoni kule na mchezaji Mwite Farouk Musisi, kaletwa vizuri akaukosa mpira hapa mchezaji Mwite Nicholas Kipkirui kabla ya kutolewa, lakini Amros va jezi namba 35 upande wa Bidco. Na hii hapa ndio nafasi akaipata Douglas Mokaya baada ya kutokea kwenye bench moja kwa moja akaupiga tu ule mpira, lakini mwisho siku mpira ukaweza kucheka na nyavu. Douglas